za ndani hizo. Yeah. Za ndani Doris. Waitwa Dorisi? Dorisi. Doris. Doris. Alafu Cassypool kila time nikikuona pale kwa mtandao nikiangu wa geto ndo hao. Nikiona status. Nikiona status zako, yani nikiona kila mahali kwa mtandao na kuona tu wewe na mheshimiwa fulani, wewe na mheshimiwa fulani. Kwani plani gani? Marafiki. Mimi hakuna mheshimiwa mwenye anijui. Mimi ndo siwajui wabunge wengine. Wao wananijua. Mimi kuna wabunge siwajui na jina zao. Kusiwajui aje na wajua. Lakini bunge mzima Kenya najua Cassypool. Unapata point? Kuna magavana mimi siwajui. Ah, nisamee. Dada yangu nisamee, siwajui. Siwajui kabisa. Kuna watu ambao niko na umaarufu, mimi niko na umaarufu kushinda magavana wengine wenye wako hapa Kenya. Uwajui? Wabunge kuna wengine wenye wako hapa kwa bunge, siwajui mimi. Wao kina ah, Cassypool, tunaomba picha, nawapea picha. Ambia njoni chukueni picha, picha tu chukua. Mungu amenipa kibali machoni mwa binadamu. Sifa na utukufu imrudie. Kwa sababu gani? Uwezi ongea ukweli na ukose kujulikana. Unapata hiyo pointi? Yeah. Lakini ukikuwa mtu mnafiki, mtu mwenye microphone ikiwasha, ah, fulani mzuri, ah, fulani mzuri. Nenda kauza ice cream. Tuko kwenye revolution ya kubadilisha tasnia ya mziki ya Kenya. Na hatuchezi. We're not joking. Unapata hiyo pointi? Yeah. Hatuna bokta, bokta. Hatuna funking punking. Tuko kwenye kazi, tunafanya kazi, tunajituma. Unapatiwa pointi? Yeah. Na tunapigana vita. Na siku zote tunasupport Rais William Samoei Ruto. Sio tutafanyaje tunyamaze? Kwa sababu vita nyetu tunapigana tunahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu ambao tunapiga magoti tunaomba. Alafu tunahitaji nguvu ya serikali. Sanya mnapanga kuniwekea sumu. Ah. Unawekewa sumu. Pingu. Sanya wale wapumbavu wale wanapanga kupaa kina domo Kongo. Ah. Kwa boda na kwa pingu. So mimi na support powers ngapi? Mbili. Ya dunia na ya bingu. Na kuambia chochoto nitataka, palipopote utataka, na ukinipata pia peke yangu na kupiga mkono kwa sababu niko sawa. Hakuna kitu nashukuru. Kupiga mkono ni kumaanisha? Hawe sasa ni yako hiyo. Wewe unafikiria nini? Nimekwambia mkono inatembea au kwanza na kupiga mkono gani? Oh, mimi kwa dhani labda. Wajua ngumu. Oh. Ngumu. Angumu. Alafu Cassypool, unajua sidhani kuna mtu hii town mwenye anajulikana kukuliko. Huu unawezaje kuhandle hiyo attention? Number one, nimekataa isiniingie kwa kichwa. Mimi ni mtu wa kawaida natembea kwa street. Na si ija ni get into my head kujihisi ya kwamba mimi ni celebrity ama mimi najulikana. Never. Nilikuwa kwa airport nikaona msichana mwingine mwenye anajulikana hata jina yake ipite swala gata ameka nini yani tongaje ameka hii mask na ameka kofia nikamwambia toa hizi haujulikani mtoto toa watu wakujui haujulikani wewe jina lako japita salga watu wenyewe wanakujua pia ni wapumbavu tu wengine wachache ndio wanakujua chofuzi sana alafu una handle aje hiyo negative criticism sasa Muna handle aje hiyo negative criticism nikurudie nikuulize nikuulize na nakwambia wewe unadhani ukini wewe unadhani ukinitusi mimi inani mimi unajua sisomangi comment oh sisomi mimi nikishafanya hii tumemaliza nimedunga wenyewe nimedunga dawa watapona mbele mbele eh sele mimi kuweka tu dawa na mimi I don't read comments I don't go through whatever na wenye wananiudhi pia wakinitumia message siangali unajua mimi naishi kwa dunia yangu nyingine mimi nikishamaliza na hii microphone yangu ninatoka naenda kukaa na bibi yangu anitolea uchafu kwa masikio sasa nyinyi mnaongea mimi nimetulia natolea uchafu kwa masikio nimetoa ulimi nje kama nyambu natulia umerelax na relax nakatwa makucha na mama ah unaanza kuji wewe unakuwa na sukari unapandisha pressure mingi hadi nimeshaambia Cassypool mimi sisikiange hilo unaniambia critics wewe ndo unaniambia watu wanani criticize but at the end of the day mimi nasemanga kitu moja unaona nikienda kwa YouTube hivi kama channel yako nikienda hivi naangalia likes na viewership kwa comments siendi naona tu comments ni 100 200 comments naona nimepiga 5000 likes nimeona imekula views 100000 ninajua niko na 100000 watu wameniona niko na 5000 wenye wamenlike alafu niko na mamweu 200 wamenitusi alafu napiga hesabu zangu naona hao mamweu wananipenda tu kwa vile hata kuna msichana mwenye mainitusi akakuja kwa inbox akaniambia ah niaje tunaweza kununulia coffee nikambe sio ndo nitusi akaniambia kwa nataka attention yako na nikambe mimi nimeoa sitaki wasichana mimi sitaki sawa ah nataka za nini mimi hapa Alafu hizi visa za wasichana kupatikana kwa Airbnb wameuliwa and then tunapata kwamba wana like kuna body parts ambazo zinatolewa. Inaweza kuwa kwamba ni uchawi ama ushirikina iko.
watu wanatamaa ya kutengeneza pesa kwa njia yoyote. Na ndo maana tunasema watoto wa kike jiheshimuni, mujichunge, mukae na mukae style ambao mnaheshimu mwili zenu. Kama unataka kuuza ingia kwa Nange, uza 100%. Lakini usiuze indirect. Ati yake mimi sitaki kukuja hapo ya Airbnb, mimi sitaki kukuja yake hapo hapo. Alafu ama tuma basi fare, ujui mtu. Wewe ni mtu aina gani hata mtu anakuja kukiss na umjui? Kwani ni uchawi gani? Ni mnakuanga na roho chafu gani? Mwanaume hata umjui. Haujui ametoshanaje. Unaingia kwa hiyo ya Airbnb. Na ndo wengine wali, kuna msichana aliumizwa kwa ya Airbnb. Kuna siku nilikuwa naishi karibu na ya Airbnb. Alilia paka wakarudisha. Akasema urudishie mtu hela yake. Huyo jamaa akasema sitaki hela. Sitaki hela. Situshikizana sitaki hela. Kwa sababu ngome ilishinda nyumba. Ngome ilikuwa mzito. Chukua hela yako. Chukua hela yako. Chukua hela yako. Ngome imeshinda nyumba. Heshimu. Mtaumia, mtatembea. Mtatapika ile wenyewe nyinyi. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sasa wewe finya.